Na hii moto imeanzia wapi? Ni stima, wanasema ni stima. Kwa sababu unajua hata hakuna kitu inapikwa tai. Watu waambie. Waambie watoke huko. Hiyo moto imezidi. Acha wakoe. Hapana, wanaokoa nini? Nini pombe? Endelea huko. Angalia huko kuna moshi. Ni nini kingine wanao pombe? Pombe gogo. Wao utakuvia hapo ukichukua pombe wewe. Remember me. Eh? Eh?